A number of pro-looking parties are looking at opposition parties as enemies and not opponents. And as such, at times, of course, they institute, they take draconian measures to prevent them from functioning well, prevent them from organizing. So if there is anything this forum can come up or a message, is to encourage the powers that be not to perceive opposition parties as enemies, but look at them as opponents, but look at them as partners in governance in the country. Opposition parties are essential. The importance of it is that one, they make the ruling parties or the governments of the day not to go to sleep. Chote. Uwezo kamsikia jaji mstaafu Samata anazungumza chochote. Uwezo kamsikia jaji Agustina anazungumza chochote. Uwezo kamsikia hata mheshimiwa jaji Luvuva yuko hapa ameshastaafu anazungumza chochote. Au waheshimiwa majaji walioko hapa. Ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine, hawachoki kusema, wanawashwa washwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapongeza sana mahakama. Ni safi mno. Nina uhakika wao wanapotaka kutoa advice yoyote lazima watakuwa wanakuconsult na wanakueleza. Ndio faida ya kujua sheria. Yupo nani? Kwa nini wafanya hivi? Tanzania nchi ya amani au kama?